Kwa sasa Uche Montana tunaweza kumuita ni malkia wa filamu za YouTube kutokana na impact ambayo anaionyesha kwa miradi yake. Sasa mwezi mmoja uliopita aliachia filamu yake ya Monica. Mpaka sasa tunavyozungumza, hiyo part 1 ya filamu yake Monica ina views zaidi ya milioni 18. Sasa amevunja rekodi tena yake mwenyewe na bila shaka ya Nigeria YouTube kwa kuvutia views zaidi ya milioni 6.6 ndani ya siku moja katika mwendelezo wa Monica 2. Hii ni filamu ambayo imependwa sana kiukweli, na kwangu mimi Uche nilikuwa namfahamu tu Instagram, nilikuwa sijawahi kuangalia filamu zake zaidi ya hii Monica, kwa sababu niliona hype kubwa sana kwenye hii filamu. Nikasema hizi numbers, kwa nini anapata views nyingi kwa wakati mfupi hivi? Nikawa interested, nikataka nipate majibu ya maswali yangu, na kweli baada ya kutazama, story ni kali sana. Uhusika wake kama mtoto wa kwanza kwenye familia, unajua wazazi wake ndo hivyo wa hali ya kawaida, yeye ikabidi aache shule ili wadogo zake ile wa kiume na wa kike wasome, afu yeye akaendeleza shughuli zake za kushona ufundi nguo. Kwa hiyo ameendelea kufanya hivyo. Mama yake pasua kichwa sana kwa sababu appreciate, pamoja na kwamba yeye ndo anaibeba familia kwa haso zake, lakini bado mama anawapendelea zaidi wadogo zake. Unaona, amepitia vitu vingi sana. Moja kati ya kilichonikera zaidi ni mdogo wake yule wa kiume, baada ya kumpa mimba mtoto wa kike akaletwa pale. Imagine Uche kabidi akubali yule wifi yake wanalala katika chumba chake, lakini wifi akawa mjeuri tena kiasi ambacho ikabidi Uche wanalala chini. Na mbaya zaidi ni kwamba yule mdogo wake akawa akaside na mpenzi wake, you see. Lakini unaona kwamba vyote anavyofanya hakuna anaye appreciate. Baba yake peke yake ndo alikuwa anaona, lakini baba ni kama amefunikwa na mama, yani mama yake ndo ambaye ana base katika familia ile. Kwa hiyo hawezi kusema chochote, hata kama anaona baba anaona kwamba mwanae ananyanyaswa na mkewe amfanyii vyema binti yao, lakini hana sauti. Kwa pembeni anamuita na kumpa moyo na vitu kama hivyo. Lakini kilichokuja kukera zaidi ni baada ya mpenzi wake aliyekuwa anamtarajia, unajua baada ya uvumilivu kumshinda, kwa sababu jamaa alikuwa anataka amuoe mapema aende zake nje, lakini Uche hakuwa tayari kipindi hicho. Akamuomba asubiri kidogo, so akampenda mdogo wake Uche ambaye tayari kwa shakuwa mkubwa sasa. Mapenzi akaanza, na hiyo ilimsurprise sana, na kuona kwamba hata mama yake alikuwa anajua na wakaside na binti yake huyo. So unaona hizo zote hizo hisia ambazo alikuwa anazibeba, ukiangalia alivyowatetea wadogo zake tangu walivyokuwa wadogo, lakini wanakuja kumsaliti kwa kiasi hicho. Mpenzi wake, mama yake, wadogo zake wote wamemsaliti. Ilichobaki aliondoka na kurudi sasa kwenye ile ofisi ambayo bosi wake wa zamani alimwachia, ambaye akaenda Canada. So iliishia part 2, sijaangalia, nitafuta muda mwingine. Imeishia pale ambapo ile part 1 yule bosi wake amekwenda Canada, amerejea na anamwambia kwamba anataka mpeleke pia Canada wakaishi na kafanye kazi. Kuna mradi ameuanzisha kule. Bila shaka unaona jinsi ambavyo, kwa nini part 2 watu, mimi mwenyewe nilikuwa na hamu sana ya kuona nini ambacho kimetokea. Wamemfanyia vibaya sana familia yake. Mtu pekee ambaye ni innocent ni baba yake, ila wengine wote wamemsaliti. Kwa hiyo part 2 bila shaka, kwa wale ambao mmekwisha tazama, naomba msispoil kwa wale ambao hawajaitazama. Hiyo nyingine part 1 sio mbaya kwa sababu tayari ipo muda mrefu, we can spoil it kama bado hujaitazama. Sasa hayo ni mafanikio makubwa ambayo ameyapata, kiasi ambacho ameshare hii hapa video kwenye Instagram kuonesha jinsi ambavyo ameshangazwa na mapokezi makubwa ya filamu hii part 2 yake. Na katika caption akawa ameandika 22 hours, hapa ilikuwa kabla ya saa nzima ya saa 24. 22 hours ago we shared a piece of our hearts with the world. 6 million views later, I'm just overwhelmed with gratitude. To my cast, thank you for showing up, for giving your all, for making this real. Kwa hiyo anachosema tu, katika masaa 22 yaliyopita walikionyesha kipande chao
kwa dunia, na baadaye views milioni 6, na anajisikia furaha, lakini pia fadhila, kuonesha fadhila kwa yote haya yaliyotokea na kwa wale walioshiriki kwa kujitoa kwa kiasi kikubwa na kufanya vyote kuhakikisha kwamba hili limekuwa na mafanikio makubwa. Kwa hiyo ana inspire sana Uche kizazi kipya cha movie kwenye YouTube, kwa sababu sasa hivi YouTube ndio kila kitu. Filamu za YouTube zinapendwa sana, na wa Nigeria ndio naweza tukasema wameanzisha hii. Wamewaaminisha Waafrika wengine kwamba kumbe unaweza ukatengeneza pesa pasipo kutegemea Netflix, Prime ambako wanachagua sana movie za kuweka, lakini unaweza ukatengeneza ulimwengu wako mwenyewe YouTube. Na hapa Tanzania mifano ipo wazi pia. Watu wanapiga numbers pia vizuri sana. Lakini Baba Asma ambaye nishamuoja hapa, dunia anafanya vizuri, na filamu zingine nyingi ambazo zinafaa. Unaona sasa hivi YouTube mpaka kina JB nao pia wameingia kwa inspiration kama hizi. JB naye ana yake hii ambayo amekusanya ma legendary kama kina Rich kwenye Senior Bachelors ambayo inafanya vizuri sana pia. Kwa hiyo unaona kwamba watu sasa hivi soko la filamu limehamia YouTube kwa sababu ni bure, biashara ipo kwa namna nyingine bila pasipo, kwa sababu ile industry ya kawaida ishakufa ya kuuza zile tapes, kuuza DVD ishakufa hiyo. Enzi za steps sasa hivi imehamia kwenye digital. Is either kwenye hizi platform kama Netflix ambako ndo bahati mbaya ni kwamba wao wanachagua sana. Unaona kuna filamu chache mno za Tanzania ambazo zipo Netflix. Kwa hiyo YouTube ndo imekuwa kimbilio la wengi, na Uche kiukweli miongoni mwa wengine wengi ambao wamefanikiwa, yeye kiukweli ameweza kuvunja rekodi nyingi na mafanikio ni makubwa sana, na amekuwa akitoa filamu back to back. Yani baada ya hiyo Monica kutoka hapa katikati, aliachia zingine kabla ya kuja na patu ambao hii hapa sasa imevunja rekodi kabisa. So sijui kama imeisha kabisa ama kuna mwendelezo, lakini kama ataendelea kuivutavuta ukawa kuna miendelezo mingine kama ambavyo movies zingine kama Fast and Furious zinakuwa zinaenda mpaka 7, 8, 9 na kuendelea. Yeye pia akiweza kutengeneza hiyo system, basi hii Monica itaendelea kufanya vizuri sana. Niambie wewe unamuonaje huyu Uche, filamu zake unadhani kwa nini zinapendwa? Niambie katika sehemu ya comment. Thank you. Thank you. I don't know what to say. I don't know what is the right thing to say. But this is me. I am overwhelmed. I want to say a big thank you to my cast. Blessing Onkwe, thank you for making that call. Thank you for standing by me. It was not easy. Blessing Onkwe, thank you. The story behind bringing Monica to, you have no idea. But if I didn't have such a supportive cast that saw the vision, we didn't expect anything. But look at how it is received. There's no way. Thank you. Prince Buchi, my boy, my guy. Thank you. Thank you. You are a phenomenal actor. And I can't wait for what God will do in your life. Chidimba. Girl. Thank you. Prince Baby, Papa Monica. Thank you. Ekene, thank you. Thank you guys. My director, Chidi, okay. Hands up for you, sir. Thank you. My crew. Everybody, Diamond, my makeup artist. I don't think I can remember everybody now, but thank you. Africa beyond. Thank you. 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 My soul.